Lakini Kenya gani tuko? Illuminati hiyo. Mtu anafanyia umbo harusi. Hii shwari ni Kenya gani tuko? Hata hiyo pesa. Kwani wanawake? Hiyo pesa. Kwani wanawake? Si, kwani wanawake wameisha? Ndio, na mimi niko hapa. Wanawake wameisha? Ndio mtu waambie ati watu waanze kuwa umbwa na wanaume wezao. William Ruto. Mimi naona wewe ndio umeingia na mambo mingi. Ndio ameingia. Kwa uongozi. Ameharibu maneno mbaya inaharibu nchi yetu ya Kenya. Ameharibu Kenya. Sisi wa Kenya hatuna tabia ya kuwa vitu kama hizo. Waje kuharibu neno la Mungu ati nyinyi ni manabii. Ndio ya kweli. Nabii wa ukweli. Unaongea kitu na hiyo kitu inaonekana. Ndio tunamini nyinyi ndio watu wa Mungu ambaye mnaomba kwa mnaomba maombi ya ukweli. Siku hizi mtu ukiambiwa ni pesa. Hiyo ni unabii gani? Hiyo ni unabii ya uongo. Nyinyi ni wanafiki kabisa. Nyinyi makoli nyinyi. Hata Uhuru mwenyewe alisema anakujua kabisa kindani kabisa. Uhuru alisema ndio. Wacha nikuambie. Ndio. Avatari mlevi mwenye anakunywa pombe. Na huyu anakuja mbele ya Mungu, anakubali dhambi zake na anasamehewa dhambi zake. Na Mungu anamtolea hizo dhambi na anaenda ufalme wa Mungu. Wacha nikuambie William Ruto. Unajua hiyo kilio cha wale wenye uliua, wale ambao ulikuwa anaweka kwa magunia, wale ambao ulitupa kwa kuale, hiyo dami inakufuata. Usifikirie utamaliza vizuri. Ndio.